Na mrengo wa Azimio unaoongozwa na Kalonzo Musyoka umesisitiza kuwa kinara huyo wa chama cha Wiper Democratic Movement ndiyo kiongozi rasmi wa upinzani nchini. Wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni na kinara wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa, viongozi hao wa upinzani walisema kuwa chama cha ODM kimejiunga na serikali kuu, huku kinara wake akiangazia zaidi kuwania wenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na kundi lake la viongozi wa upinzani leo walipamba ibada ya kanisa la Pefa katika eneo la Githurai, kaunti ya Kiambu. Licha wanasiasa hao kukosa kuruhusiwa kuhutubia waumini kanisani, waliandaa kikao na wanahabari nje ya kanisa baada ya ibada, huku wakiwataka polisi wawajibike kwa mauaji na utekaji nyara ulioshuhudiwa wakati wa maandamano ya Gen Z. Independent Police Oversight Authority wamekuwa incapacitated to the level wale askari waliua vijana. Miezi miwili baadaye hatujasikia hata mmoja wao amekamatwa na amepelekwa kwa mahakama. Viongozi hao walionya kuhusu uwezekano wa kutokea kwa awamu nyingine ya maandamano ya wanafunzi wa vyuo vikuu kupinga mfumo upya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu. If you are going to make university education only for the rich and not for the poor will rise and claim their position. Mrengo huo wa Azimio unaongozwa na Kalonzo Musyoka ulimtangaza makamu huyo wa rais wa zamani kuwa kiongozi rasmi wa upinzani na mwaniaji wao wa urais mwaka 2027. Mzee wetu Raila akienda Addis Ababa, sababu anaenda kuwa officially released, aende kule AU. Sisi we wish him well akienda kule AU. Lakini tunaobaki tukiwa na Kalonzo Musyoka as our team leader, tutaendelea kuwapigania. Mtatuombea. Tutatembea Kenya mzima tukiwa tumeongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka, na ni vizuri tumuunge mkono for the sake of this country. Pia walikashifu kuteuliwa tena kwa baadhi ya mawaziri waliofutwa kazi katika nyadhifa za serikali. Give us Maina, Darubini Wikendi.